vyama vidogo vidogo viliangusha wanasiasa wachanga sana. Kuna ile uwazi wa kuongea na mwanasiasa kuwa hapa sitaweza kukusaidia, hapa nitakusaidia, hapa nitakushika mkono. La hasha, hawakutuambia. Wengi walitudanganya kusema kweli kuwa nitawasaidia, nitakushika mkono. Kwa hivyo unaenda kuambia ukijua kuna mali mimi nitafanya mwenyewe na kuna mali nitashika mkono. Alafu baadaye unaona umeachwa. Kwa hivyo ulikuwa hujajipanga kuwa utakuwa mwenyewe 100%. Kwa hivyo vyama vilituangusha. Sisi ambao tulikuwa hatuna vyama vikubwa. Namba mbili. Pia ni vizuri vyama viweke wanasiasa karibu. Kuna kitu inaitwa consensus. Si watu wote ambao wanapata kiti. Sisi kama tulikuwa nani, tulijua kabisa ni mmoja wetu tu mmoja anaweza pata kiti. Kwa hivyo ili kuwe kuna nguvu ya kusaidia mmoja apate na wengine wawe na ushirikiano, tungeketishwe chini tuambiwe watu wanaita zoni. Kuna wengine walikuwa wataki, wengine tulikuwa tuna shida na zoni. Because zoni inasaidia mara mbili. Kwanza itakusaidia usipoteze resources zako na pia utajenga mwenzako. Kwa hivyo mtakuwa kuna ile uwiano na ile teamwork. So anajua ulimsaidia akafika na yeye pia hata kusahau. Lakini sasa kila mtu alitumia resources, kila mtu akapoteza resources, although tujapoteza kwa sababu pia tumejijenga, tumepiga hatua. Lakini tuangalie kule na mambo, pia tungepiga hatua na pia tusingepoteza as much resources kama kungekuwa kuna ile consensus. Kwa hivyo ni muhimu pia vyama viangalie mambo ya kuweka wanasiasa pamoja, wakijitokeza kwa wingi waambie kuna hii na hii na hii, ukisaidia wenzako hapa kuna mapengine utasaidika. Ama pia tutakusaidia A na B. Wasiache tu wanasiasa hivyo kuwa promise kuwa nitawasaidia, alafu pia hawawasaidii wanaacha tu hivyo.